Karen ni mjamzito na Seiran anamuona ghafla katikati ya sherehe ya harusi ya Kaya na Suna. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe channel hii, pia like video yetu. Kisa kizima kilikuwa hivi: katikati ya harusi ya Kaya na Suna, Karen anajitokeza akiwa na ujauzito na hakuna mtu yeyote aliyekuwa anajua ya kuwa Perrin ana ujauzito wa Ferit isipokuwa Ferit mwenyewe, babu yake pamoja na Ifakat tu, lakini wengine wote walishangaa kumuona Perrin. Ferit hakuwa na cha kufanya kwani Seiran alikuwa amechanganyikiwa. Mara baada ya kumuona Perrin alafu Seiran alimuuliza Ferit kama kuna kitu unanificha niambie nikijue, lakini Ferit hakumwambia kitu. Huku na huku Perrin naye alikuwa anatafutwa na mjomba wake ambaye ni mtata sana, alafu anamkuta yupo kwa kina Ferit wakati mjomba alimwambia Ferit ili aweze kumlea mtoto wa Perrin anatakiwa amwache mke wake Seiran na amuoe Perrin, la sivyo atamuozesha Perrin kwa mwanaume mwingine na mtoto atakuwa na baba mwingine. Basi kitendo hicho kilimfanya Ferit amtoroshe Perrin na kumficha kwenye nyumba ya wafanyakazi kwenye nyumba ya babu yake, ndo maana aliweza kuonekana wakati wa harusi. Mara baada ya tu ya Seiran kumwona Perrin alikuwa ameshakata maana na ndoa yake, akaamua kwenda chumbani kwake huku akiwa kama amezidiwa, na akachukua vitu vyake vyote na kutaka kuondoka. Kwa hasira akavunja picha zote za harusi kati yake na Ferit. Ferit anamtuliza mke wake, lakini Seiran amegoma kabisa, na hii yote ni kutokana na uongo wa Ferit. Basi hapo hapo sherehe ya harusi ndipo ikaishia na kumwacha Suna akiwa amelala chini akijiona ni mtu mwenye nuksi, kwani vituko vinatokea katikati ya harusi yake. Perrin akachukuliwa na mjomba wake na kuondoka, lakini kimbebe kinabaki nyumbani kwa kina Ferit, kwani Seiran kachachamaa anataka kuondoka huku Fat akiwa namzuia, na ndipo Seiran akaamua kwenda kuongea na Haris Aga. Alipofika tu akamwambia Haris Aga ya kuwa yule mjukuu aliyekuwa anamtafuta kipindi chote sasa ameshampata, na yeye hana sababu ya kuendelea kuishi kwenye nyumba moja na familia ya Korhan. Basi Seiran akaondoka zake, ila kama unavyomjua Kazim B, yeye ni mtu wa maokoto, asingekubali mtoto wake aondoke. Akaanza kumzuia lakini alishindwa, kwani Seiran alimpa maneno makali sana yaliyomfanya apate aibu mbele za watu. Kiufupi, Seiran ameshavurugwa, kwani ameshavunjavunja vitu chumbani kwa Ferit na kuamua kuondoka kibabe, huku ama yake na Suna wakiwa wanamsindikiza. Je, kwa mtazamo wako nadhani kwamba tukio hili linaweza kupelekea ndoa ya Ferit na Seiran kuisha? Kwani baada ya hapo Seiran ameamua kuondoka kabisa. Japokuwa Ferit akamfuata kinyume nyume na kujua Seiran ameenda wapi, kumbe Seiran aliamua kwenda chuo muda wa usiku na kwenda kujisomea library. Ila lengo lake lilikuwa sio kwenda kusoma, bali lengo lake lilikuwa ni kwenda kulala. Kwani familia ya Korhan ilimlipia hoteli, ila bado kwa kuwa alikuwa na chuki sana na familia ya Korhan, akaamua kabisa hata hoteli yenyewe asiende. Hivyo akaamua bora kalali ya library. Kwa hiyo akawa milala zake library, lakini Ferit akaenda akamkuta na akamwangalia mpaka asubuhi. Usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata matukio yanayokuja kuhusu huyo mtoto atakayezaliwa, na je itaishia vipi?